Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, mada kwa kina inamulika madhila na hasara iliyoletwa na mafuriko kwa wakazi wa Ziwa Albert nchini Uganda. Na katika jifunze Kiswahili, wafahamu maana ya methali asiye na kitoweo humangiria, basi ambatana nami. Ni Jumaa ya tarehe 25 mwezi Februari mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kanda nikikukaribisha tuwe sote katika mada kwa kina ambayo leo inamulika kwa undani athari za kiuchumi za mafuriko ambayo yamedumu kwa miaka miwili sasa kwa wakazi hasa wa Ziwa Albert baada ya kupoteza asilimia kubwa ya mali. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha. Habari kwa ufupi. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema inatoa wasiwasi mkubwa na hali inayoendelea Ukraine tangu jana mchana na usiku kucha kwa mkia leo, ikipokea taarifa za raia kuuawa na wengine kujeruhiwa. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa ofisi hiyo Ravina Shamdasani amesema kamishna mkuu wa haki za binadamu amesisitiza kuwa mataifa ambayo yanashindwa kuchukua hatua kutatua mizozo yao kwa njia ya amani inamaanisha yameshindwa kutimiza wajibu wao wa kulinda haki ya watu kuishi. Hivyo amezitaka pande zote katika mzozo huo kuheshimu sheria za kimataifa za haki za binadamu. Pia ofisi hiyo imesema imesikitishwa na kitendo cha kukamatwa kwa waandamanaji wanaopinga vita zaidi ya 1800 nchini Urusi. Tukisalia Ukraine, Umoja wa Mataifa umetenga dola za Marekani milioni 20 kutoka mfuko wake wa misaada ya dharura SAF ili kupiga jeki mara moja msaada wa kibinadamu kuokoa maisha na ulinzi kwa raia nchini Ukraine kufuatia ongezeko la hivi karibuni la mashambulizi. Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuratibu misaada ya kibinadamu Martin Griffith amesema fedha hizo zitasaidia operesheni za dharura za kibinadamu katika majimbo ya mashariki ya Donetsk na Luhansk na katika maeneo mengine ya nchi kama vile huduma za afya, malazi, chakula, maji na usafi wa mazingira kwa watu walio hatarini zaidi ambao wameathiriwa na vita, wakiwemo wanawake, watoto na wasichana, wazee na waliokimbia makazi yao. Na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limesema kimbunga Mnat kilichokumba Madagascar Jumatano wiki hii, kikiwa ni kimbunga cha 4 kulikumba taifa hilo katika wiki kadhaa, kinatishia uhakika wa chakula na ni mfano wa jinsi gani changamoto za mabadiliko ya tabianchi zisiposhughulikiwa zinaweza kusababisha mahitaji makubwa ya kibinadamu. Kimbunga hicho kinatarajiwa kuzidisha tatizo la njaa na hatari ya mafuriko. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye tutajifunza Kiswahili. Na leo Josephat Gitonga atafafanua maana ya methali asiye na kitoweo humangiria. Usibanduke tafadhali. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN. Habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali duniani. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na sasa ni wasawa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, kwamba tunarejea Uganda kukuletea mfululizo wa athari za mabadiliko ya tabianchi. Na katika mada hiyo tunaangazia kwa kina athari za mafuriko ambayo yamedumu kwa takriban miaka miwili sasa na kuathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa wakazi hasa wa Ziwa Albert baada ya kusababisha upotevu mkubwa wa mali, kama alivyobaini mwandishi wetu wa Uganda John Kibego aliyetembelea eneo hilo na kuandaa makala hii. Alivunja nyumba kwa siku moja na pepo nilikuwa navuruga sana siku hiyo. Naam, huyu ni mkazi wa ufuko wa Kiabarangwa kwenye Ziwa Albert akisimulia maafa aliyopata kutokana na mafuriko. Mimi ni jina langu Oruin Mugisa. Mimi narudi, mimi napata maji iliingia kwa nyumba yangu. Alikuwa amejimarisha katika nyanja ya uvuvi ambapo alikuwa ameanza kutumia boat la injini kuvua samaki. Lakini kwa bahati mbaya injini yake iliyogharimu karibu dola 2000
iliharibika kiasi cha kutotumika tena baada ya nyumba yake kubomolewa na mafuriko. Nyumba inakanguka juu ya engine yangu, vile inaharibikana. Na suwani, vitu mingi mingi sana. Bwana Olunyi alikuwa na nyumba zake nne zikiwemo mbili za kupangisha. Sasa nikarudi, nikaanza kutoa vitu kama hiyo haiwezekani kutoa. Mwanaume huyu aliyekuwa mmiliki wa nyumba kwa sasa amejenga nyumba ya muda kwenye ardhi ya kijamii wa Kiwili iliyotolewa kwa watu zaidi ya 3,000 walioathiriwa na mafuriko kwa msingi wa kibinadamu. Baadhi ya wakazi wa Ziwani wana mashamba ya mboga mboga na viazi vitamu miongoni mwa mengine kwa ajili ya chakula na mauzo. Robin Mlimba anaeleza akinyosha kidole kwenye ziwa pasipo na mmea wowote. Fasi hapo naona alikuwa samba ya njugu, ya kashori na viazi. Sasa yuko maji. Naitwa Kantanda Badu. Makati ambao mili aanza kufanya biashara na kujua utamu ya pesa na sasa hii iko tofauti sana. Tunashindwa hali ya kukula, tunashindwa hali ya kulala. Inaweza maisha kabla ya mafuriko, kabla ya COVID-19, kabla ya hizo operation, nilikuwa namna gani hapa? Biashara alikuwa anaingilia idadi yenyewe. Wawezi kashindwa kila siku kulalisha mtuwaru 10 kwa mfuko. Laki moja kwa mfuko. Sasa hivi vile unashinda cha kukula. 1,000 hivyo unaona tunakula pancakes. Alikuwa miongoni mwa wafanyabiashara wanachuuza bidhaa kutoka Uganda hadi nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na pia na duka. Wajasiriamali kama wafugaji walipoteza mengi wakati wa pilika za mafuriko, hasa wakati maji yalikuwa yakiongezeka ghafla baada ya Wizara ya Maji na Mazingira kuyafungua kwenye Ziwa Victoria ili kuokoa bwawa la taifa la umeme. Jina yangu ni Katine Rose. Lakini mimi nakaa kwa dada yangu ili anachunga mimi. Maji vile naribu viti yake na mimi mbani yangu vile sahi maji naribu yote. Pole sana. Nina gonjwa. Bidu Sanyuali ni naibu waziri wa maji na mazingira. And as we release it excessively, na tunapofungua maji hayo kwa wingi, inateremka kwenye mkondo wake kwa wingi zaidi, na ndio maana madhara makubwa zaidi yanaonekana kwenye Ziwa Kioga na Ziwa Albert. Kwa uhakika, wakazi wanashuhudia mafuriko bila hata mvua. Wanajiuliza, maji yanatoka wapi? Lakini lazima tuyafunge ili kuokoa bwawa. To save the dam. Pia nimezungumza na Robert Mugume, diwani wa mji wa Butiaba William Bulisa. Had got used to power in that setting up a small business was too easy like. Watu walikuwa wamezoea umeme kiasi kwamba kuanzisha hata biashara ndogo ilikuwa ni rahisi, kwa mfano kukata nywele. Mtu alikuwa akipanga nyumba yenye umeme tayari, lakini baada kukatisa huduma ya umeme ikawa itahitaji pesa nyingi, kwani ni lazima ununue solar, battery na inverter ambavyo ni ghali. Biashara nyingi zilikwama na vijana wengi sana sasa hawana kazi. Most of the businesses collapsed and most of the youth right now are unemployed. Hali kama hii ni dhahiri katika wilaya ya Ntoroko, zaidi ya kilomita 200 kutoka hapa, kama anavyoeleza Mary Grace Mugasana, naibu waziri wa huduma za umma. When we went to Ntoroko, tulipokwenda Ntoroko na waziri mkuu, tulibaini kuwa watu wengi hawafikii umeme. Unapokwenda sehemu za Uchawa unapata kwamba hawajawa na umeme kwa mwaka moja na nusu. Inamaanisha hawazalishi tena. Kwa mfano wale waliokuwa wakishomelea vyuma na kukata nywele. Nasumbua kabisa. Na imeathiri utawaji wa huduma za umma. Hali ya uchumi ilizorota zaidi kutokana na mwendelezo wa masharti ya kudhibiti mlipuko wa COVID-19 na pia operesheni ya kupambana na uvuvi haramu. We are also facing a challenge of. Pia tunakabiliwa na changamoto ya operesheni ya kupambana na uvuvi haramu. Vijana wengi walikuwa wakifanya uvuvi kwa kutumia nyavu haramu. Utapata kwamba wengi wao hawana uwezo wa kununua nyavu serikali inatambua kuwa halali. Kwa maana to buy the recommended size of nets. Nyavu na boti za uvuvi wa kitamaduni vinavyotambuliwa na serikali kuwa hatarishi kwa uvuvi endelevu navyo pia vimeharibiwa. Ripoti kutoka wilaya ya Bulisa zinaonesha kuwa wilaya hiyo imepoteza takribani $200,000 kutokana na kudorora kwa uchumi, hasa athari za kusitishwa kwa safari za kivuko cha MV Albert 1 kutoka Wanseko hadi Panyimuru. Bernard Barugahara ni afisa maendeleo ya jamii wilayani humo. Wengi wa watu wetu walikuwa na miradi yao ya maendeleo kwenye fukwe za ziwa. Kwanza kabisa mafuriko yalipotokea, watu walilazimika kukimbia makazi yao. Mali ziliharibiwa na hata miradi yao kukwama. Kwa mantiki hiyo wanapanga kufua uchumi wakati huu masharti ya kudhibiti COVID-19 yamelegezwa.
Some people also lost their lives also. Baadhi ya watu walipoteza uhai wao, na kwa hivyo tunajaribu kuhamasisha watu na pia tunapanga kudurusu baadhi ya miradi, kwani miradi kama vile uchuuzi wa samaki iliathiriwa. We are affected. Lakini kwa upande wake Mugume, ni vyema serikali kuu ifikirie kuwanunulia nyavu halali. We have hopes. Tuna matumaini, lakini hata kama serikali ni ya kutusaidia, inapaswa kutupatia nyavu halali, kwani huu ni ufukwe na pia watu wengi hutegemea uvuvi. Ni lazima warejee kwenye kazi yao ya uvuvi ili wawe na kipato. They must get something for living. Na kuonesha haja kwa kuhamasisha jamii katika nyanja mbalimbali, kwani madhara yamekuwa mtambuka. Because as per now, early pregnancies. Hii ni kwa sababu sasa hivi kuna mimba za utotoni, shule zimeathiriwa, hamna pesa, na kwa hiyo kati ya changamoto hizi siamini kwamba ikiwa hawatahamasishwa wataweza kuendelea. Wizara ya maji na mazingira inaonya kuwa ingawa sasa kiwango cha maji kinapungua, mvua za maji na aprili zinaweza kuchochea kiwango cha mafuriko kuliko wakati mwingine wowote tangu yaanze mwaka 2020. Na wenyeji wanategemea simulizi za mafuriko ya mwaka 1962 kutabiri kinachofuata. Akavamia mita 200 kutoka kule paka kuja kwa nini kwa katikati ya ziwa. Then akachukua miaka 10 kurudi nyuma. Lakini mita 200 ile ambayo alikuja na lengo ile akarudia mita 100 peke yake. Hadi sai. Sehemu ya miti zile ambayo naangalia ile. Ile ndio wakati ya miaka 62 sema maji alikuwa. Uhusiano kati ya uchumi na huduma za umma umekuwa msingi wa madhara ya mafuriko kwa uchumi na makazi kwenye ziwa Albert. Poleni sana wakazi wa ziwa Albert kwa madhila hayo yaliyowafika, na shukrani na John Kibego kwa kutuandalia makala hii kwa kina. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Mtaalamu wetu leo ni Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Anatufanulia maana ya methali, asiye na kitoweo humangiria. Hujambo msikilizaji. Methali yetu ya leo ni kuwa asiye na kitoweo humangiria. Ina maana kuwa yule aliyekosa kitoweo, yani mchuzi, huwa yuala pole pole asije akasakamwa na chakula kooni na kunyongwa nacho. Ni kwamba maishani tusije tukakimbilia kile hatuna. Tukitumia tulicho nacho kwa utaratibu, tukiridhika na tulicho nacho, na tusije tukajiumiza kwa kupapia vile ambavyo hatunavyo vikiwa vina wengine. Ni kweli wakati mwingine mja huwa anakosa baadhi ya vitu anavyohitaji, lakini alicho nacho anakitunza kwa utaratibu ili kimfaidi na kuweza kumwezesha kuendelea na maisha yake. Asante. Shukran sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Na mimi kufikia hapo basi sina la ziada hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo na taarifa nyingine mbalimbali tutaendelea kukuletea mwishoni mwa juma katika weekend hii. Habari mbalimbali na hasa kuhusu Ukraine. Na kufikia hapo basi sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.